Muko tayari watu wa mbinguni tuunde serikali pamoja? Muko tayari? Na nimekuja hapa mapema ndio ile mtu tena asikuje akawaletea confusion. Si tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi kwa sababu unajua hii Kenya lazima tuwe na mpango. Tulipanga kujenga reli, tumejenga. Mabarabara tumejenga. Stima tumeunganisha. TTI ndio hii tumejenga. Kama ingekuwa story ya TV mnatialala hii mali yote ingekuwa hapa. Na ingine naitwa Ria, sijui Ria ni nini. Nyinyi mshaelezwa hiyo Ria ni kitu gani? Ndio mimi nataka niwaambie. Next year kwa mapenzi ya Mungu, watu wa mbiuni, kitendawili haitaanza. Ni kazi ndio itaendelea. Ama mnasemaje watu wa mbiuni? Ama mnataka tena kuanzisha kitendawili hapa? Eh? Mimi nawaambia hivi. Program yetu ya kwanza tulikuwa na kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mulisikia jana kule bunge rais akitangaza kwamba tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo kufikia sasa hiyo program haikufaulu kwa sababu tulikuwa na mambo ya ajira. Tumepanga ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu, universal health coverage. Lakini jana mulisikia rais akisema hiyo programa haikufaulu. Tunaelewana? Na miaka 4 tumepoteza kwa kuendesha ama kufuata hewa ingine naitwa BBI na story ingine ya rege. Simulisikia hiyo story? Ile mtu ya kitendawili alikuja kwa serikali yetu akaharibu hiyo serikali. Ile chama ya Jubilee ikasambaratika. Serikali yetu ikakwama. Program ya Big Four ikakwama. Akatuletea story ya rege. Akasema tuende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui nini. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege yake ilisimama. Kwani hamuna habari rege ilisimama? Si alikuwa anaturingia hapa ati nobody can stop rege. Lakini si rege ilisimama? Ya wache kiburi ajue kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kusimamisha rege. Watu wa mbinguni tunakubaliana? Na ndio mimi nataka nisimame mbele yenu hapa leo niwaambie ile kazi tulikuwa tumepanga. Next year kwa mapenzi ya Mungu, kazi yetu ya kwanza, priority number one, tunaweka bilioni 100 kwa ile program ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Watu wa mbiuni, si wengi wetu hapa ni wazazi? Pamoja na mimi, si nisi ni wazazi? Si hawa watoto ni wetu tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Hawa vijana tusipo wapangia ajira wakiendelea na kuangaika hapa, si tutawapoteza hawa vijana kwa mambo ya uhalifu, pombe na mambo ingine mbovu? Mimi nawaambia hivi, next year kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wa mbiuni tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa sababu hawa watu wengine wanatuambia ati kwanza twende tubadilishe katiba, tujiongezee mamlaka kama viongozi. Ati tujiongezee vyeo kama viongozi. Kwani hawana utu waone watoto wetu hawa tumewasomesha hawana kazi? Sio ni mambo ya utapeli kubwa sana? So ndio mimi nimekosana na hiyo watu ya rege. Nikawaambia hii rege yenu hii, hii lazima isimame hii. Hala, ama namna gani? Tunaelewana? Hata kama wewe mtu ya mbiuni, nikikuuliza, ile ya muhimu ni kupanga vyeo na mamlaka ya viongozi
ama ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu? Which one is a priority, good people? Si priority ni hawa vijana kwanza tuwapangia ajira jameni? Ama namna gani watu wa mbiuni? Jambo la pili, mimi nawaambia, tumesema kazi ni kazi. Si mmesikia hivyo? Weane? Weane? Hata kama biashara ya mtu ni biashara kidogo, hapo ndipo analisha familia yake. Hiyo biashara iheshimiwe na isaidike. Biashara 80%, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wadogo wadogo hawa. 80% na ndio inatupatia ajira na ndio inatupatia inazalisha uchumi. Lakini shida wako nayo hawa wafanye biashara wadogo wadogo hawa, kama sio jua ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni fuliza, kama sio fuliza ni CRB. Sini kweli? Sini kweli? Mimi nauliza nyinyi, simulisikia jana kwa bunge wakisema mambo ya micro, small and medium enterprise fund. Na ukiona wale watu wengi wameingizwa ndani ya CRB ni wafanyabiashara hawa wa chini hawa, kwa sababu hawawezi kukopa pesa kwa benki, kwa sababu hawana security. Wengi wao hawa wakikopa wanaenda kwa Shylock, wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Ndio wafanyabiashara wengi hawa sasa wamezamishwa kwa listing ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Tukisema ile watu wako kwa CRB kwa hii mkutano ni waiweke mguu, si mkutano hii nusu wataweka mguu mkono juu. Ama namna gani? Si ni kweli? Si watu tu wanajificha kwa sababu hawataki kujulikana kwa mambo imeharibika. Na ndio mimi nawaambia mwaka ujao, kwa sababu tunadhamini biashara ya kila mtu, mimi nimesema tutaweka bilioni 50 kwa hazina ya wafanyabiashara ya watu wadogo kama nyinyi, ndio mupate mahali ya kukopa pesa bila interest na bila security, ndio muendeshe biashara yenu, kila mtu asaidie kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya na kuzalisha nafasi za kazi. Tunaelewana watu wa mbiuni? Tumekubaliana? Na mimi nawaambia tutawawekea pia pesa kwa mambo ya kilimo, kila mkulima asaidike na mbegu na mbolea, na tuwapangie soko, kila mtu akizalisha chakula apate soko mahali anaweza kuuza kwa bei ya sawa sawa, na tuondoe mabroka na makartel ili kila mtu aweze kununua chakula kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Watu wa mbiuni, tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza mchana, nyinyi watu wa mbiuni, mnakubaliana na kitendawili na wale wanasema tubadilishe katiba? Wale wanasema tubadilishe katiba, sijui tuongeze mamlaka ya nani, sijui tuongeze vyeo ya nani? Ama jameni, mnakubali kwanza tubadilishe uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubali uchumi tubadilishe kwanza, nione kwa mkono. Na hii, unajua kuna watu wametuzoea, wanaona uchumi ni Nairobi wakubwa na kampuni kubwa, na ndio imeendelea miaka 50, wakisema ya kwamba ikienda huko juu pengine itafika huko chini. Watu huko chini wamengojea miaka 50 haijafika. Ndio tumesema safari hii hatutaki tena mambo ya kuanzia juu, safari hii tupindue, tuanzie huku chini, na wale wako juu pia na wao wangoje. Si mmengoja miaka nyingi? Mnataka tuendelee kungojea? Situbadilishe? Tuanze na hapa chini? Mnasema tuanze na chini ama tuendelee kungojea ya juu? Tuanze na chini? Hapa chini? Hapa kwa bottom? Hapa kwa mahali ya vijana hawana kazi? Ndio tupange iende juu? Na mama mboga tumsaidie ndio pia apande juu? Tupande juu na kila mtu? Mnasema hapa bottom alafu up? Bottom up? Mnasema bottom alafu up? Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up.
ama mnasemaje watu wa mbiuni? Si tumekubaliana namna hiyo? Mwisho mimi nauliza nyinyi. Sawa sawa? Mimi nauliza nyinyi. Sasa si kila mtu hii mashindano iko hapa mbele. Si mnajua kuna wanaume wengi wanashindana? Si mnajua anashindana na ule mtu alikuwa prime minister. Na mwingine alikuwa vice president. Na mwingine alikuwa deputy prime minister. Na wengine. Si mimi ni deputy president. Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Ama namna gani? Hii Machakos si tumeunganisha stima kutoka 60,000 mpaka 200,000. Si tumejenga TTI kutoka 1 mpaka 5. Si tumetengeneza barabara kilomita 300 hapa Machakos. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao iko wapi hapa Machakos? Kuna kazi yote wamefanya? Ile mtu ya kitendawili amefanya kazi? Kuna kazi yote amefanya hapa? Kuna kazi yote amefanya dunia hii? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama mtu amepatiwa nafasi ya uongozi na hakuna kitu amefanya, nyinyi mtapatia mtu mwenye mzembe mwenye ajui kufanya kazi mtapatia kazi nyingine? Mimi nauliza nyinyi. Eh? Sasa niwaulize. Sasa kama kupanga kazi ya barabara ni shida. Kupanga kazi ya stima hajui. Kupanga kazi ya kujenga kanisa hajui. Nasikia hata sadaka ni shida. Sasa kama mtu hata sadaka kutoa peke yake ni shida. Atatuongoza namna gani kwa hii Kenya na sisi ni watu tunampenda Mungu? Eh? Tumekubaliana? Kura ni ya kitendawili ama ni ya hasla hapa? Kura ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa huyu mtu wenu kawaya. Huyu waya wenu, huyu kawaya wenu. Huyu. Huyu kawaya wenu. Sawa sawa. Huyu kawaya wenu huyu. Ni shujaa mmenipatia nafanya kazi na yeye. Na mimi nataka niwaulize. Huyu kawaya ameungana na wabunge wengine 160 wa kutoka Kenya mzima. Na wamesema hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, tunataka tuungane. Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Sasa mimi nimekuja kuwauliza watu wa mbiuni. Huyu kawaya wenu ameungana na wabunge 160. Tutengeneze chama ambayo itaunganisha Wakenya wote bila ya kujali mahali mtu ametoka, kabila ya mtu, dini ya mtu, rangi ya mtu. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa la Kenya. Na chama ambayo iko na uwezo wa kutengeneza sera na kuunda serikali. Chama ambayo itapanga mambo ya ajira ya watoto wenu na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo yenu. Mimi nawauliza, mtaungana na huyu mjumbe wenu kuunganisha Kenya wote? Watu wa mbiuni, mnakubali tuungane? Mbiuni mnakubali tuungane? Tutengeneze chama ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya wote na kupanga mambo ya maendeleo na kushughulikia haki na biashara ya kila mtu. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe. Tunasema UDA. Arambe. Arambe. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Simusikie kawaya anasema nini? Arambe! Arambe! UDA! UDA! We! Yaani mbiuni, njaa mwane la bau. Tunenda mutabia e. Mweko nazi endo neza. Mweko nazi endi maneza. Nalenda ni mutongie mobea nundu wa kondoke siya mutongo yu wakwa nesa. Ninaona maudhiu maingi muno pa maumite kundu kwasa. Moka kudhoja the 5th president of the Republic of Kenya.
No, no, no gear. I think on a no, no gear go work. Katana no come to ngia mubia kwanzi. Your Excellency, nataka ni mshukuru sana Mheshimiwa William Ruto. Kwa sababu alitembea Biuni Rehabilitation Center, hapo juzi tu, akatusaidia kwa wale watoto ambao wako pale kwa Rehabilitation Center. I remember hiyo siku ukatupatia 1 million, na pia ukatuchimbia maji pale. Mimi nataka ni kushukuru kwa njia ya umaarufu na ya kipekee. Unajua mimi si Mswahili sana. Number two, huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto, the 5th President of the Republic of Kenya, Doctor, nikatembelea yeye kwa ofisi yake. Nikamwambia nataka tutafute college katika Mwala constituency, kwa sababu hatuna college yoyote ya kiserikali. Aliniuliza tu, uko na land? Hiyo ndio swali aliniuliza. Nikamwambia yes, niko na land. Your Excellency, one thing, nataka nitubu madhambi. By the time nilikuambia niko na land, sikuwa nayo. Lakini mimi nilienda kwa mfuko yangu nikanunua land, na akatujengea college mzuri sana. Sasa tayari college iko na watoto, na tutaifungua labda rasmi mwaka ujao. Na hiyo college ambayo tumesaidiwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kujenga, mjue hii ni nafasi mzuri sana kwa vijana wetu, kwa sababu iko na a lot of subsidies kupeleka watoto pale. Watoto wengine kutoka nje wakilipa 56,000 per year, pale watoto wa Mwala wanalipa 16,000 per year. Na tuko na mambo ya diploma. Tuko na diplomas in engineering, in electrical, civil, mechanical and all that. Sasa Mheshimiwa Samoei Ruto, wewe mwenyewe umesema hapa tuko na deni, na nataka ni kuombe, kwanza niombe wananchi watukufu wa Mbiuni. Na waomba kwa unyenyekevu, munipatie ruhusa nitengeneze serikali ijayo na Mheshimiwa Samoei Ruto. Na katika hii serikali ambayo tutatengeneza, niwaeleze ya kwamba ipo nafasi yenu katika hiyo serikali. There is your share, you will be stakeholders kwa hiyo serikali. Nawe Mheshimiwa Rais, next year, kwa sababu hii deni utalipa na interest. Hii barabara ikianza next year, pia nayo tutakufine kidogo utumalizie hii barabara kutoka hapa kwenda Kaba. Kwa sababu it's a very small section, it's only 4 kilometers. I'm sure wanaweza penya ndani. Na ndimuya anduma kwa mambio ni ndime nukelia. Nondo tuina safari ndasa. Siasa ya mdomo tupu imekwisha Kenya. Siasa ya tialala, siasa ya tibim, siasa ya ria, siasa ya kuchukuchu, siasa ya sijui kitenda wili, hiyo imepitwa na wakati. Tunataka siasa ya sera ambayo umeisikiza wewe mwenyewe kwa Mheshimiwa Samoei Ruto. For the first time Biuni, vitu mbili imeonekana kwa hapa Mheshimiwa Ruto. Hakujawahi kuwa mkutano kama hii tangu nizaliwe hapa Biuni. This is the largest gathering nishai kuwa hapa. Number two, hakujawahi kuwa na presidential candidates wanakuja kuongea mambo ya sera. Wanakuja kuongea mambo ya vitendawili na vitimbi. Zile za abunuasi. Na kwa hivyo sisi, tunataka siasa ya kuinua vijana. Siasa ya bima ambayo ni ina equality katika Kenya yetu. Hakuna vile itawezekana mama boga analipa NHIF shilingi 500 na kawaya wa mshahara wa 1,000,000 analipa shilingi 500. Hiwe yule mdogo analipa labda 50, hiwe kawaya analipa 50,000, hiwe rais analipa 150. Ndio hiyo ikuwe true definition ya kutoka chini na kutoa mzigo kwa yule ambayo yuko chini na kuweka kwa yule tajiri kidogo. Na mimi nataka niwaelezee watu wa Mbiuni, twasaubia serikali na Mheshimiwa Ruto, nyenye hizo kabisa ni medho menu. Na tuina gaba na witu Kiamba, tuina munyaka, things cannot go wrong. Yasanga ina mwadime. Aya.
tuko hapa na mtu wa kengele hapa. Nataka upiga kengele.